Ndiyo mtazamaji wa Nana Online TV na mimi nafahamika kama Cruz Masoli. Na leo hii niko na moja kati ya comedian ambaye umeshawahi kumuona kupitia TikTok yake, Instagram yake, anafahamika kama Lichi Maujuzi. Kiongozi, kwa kuanzia neno hapo Lichi Maujuzi, hivi Lichi Maujuzi ni jina lako au hii imekaje? Lichi Maujuzi, Lichi ni jina langu kweli, lakini ile Maujuzi ni nickname ambayo nimepewa na mtu, rafiki yangu ambaye niko nasoma naye. Aliona kuna vitu niko navifanya toka shuleni, ndio akanipa hilo nickname la Maujuzi. Kwa jina lako ni Lichi ila Maujuzi lilitokea shuleni. Ndio. Nataka nirudi kidogo kwenye sanaa. Wengi tumekufahamu kwa idea ya Kilikuu. Nataka unipitishe, je, ilikuwaje hadi ukasema ngoja tukumbuke ile Kilikuu afu niicheze tena? I say, ilikuwa ni siku moja, nakumbuka kama ilikuwa siku ya Jumapili. Nilifikiria, niliona mtandaoni kuna mtu kafanya ile challenge. Nikasema kwa nini yeye sifanye mimi nikaifikisha kwenye ujumbe, kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda sana watu, ni muda mrefu, hata mimi mwenyewe niko nakipenda sana. Nikasema nitachukua hii clip kwa ufupi niifanye. Ni kitu tu ambacho kilikuja akilini tu, ni ghafla tu, nikasema ngoja nifanye. Nikafanya, nikatengeneza, sikuiposti siku hiyo hiyo. Nikajaribu kufuata baadhi ya watu wa karibu, nikawaonyesha, mnaonaje hichi kitu? Watu wakaniambia hiki kitu kikubwa sana, kwa sababu utawakumbusha watu ambao walikuwa wanafuatilia sana hiki kitu. Kweli bwana, siku nimeachia Mungu thathmani, siku ya kwanza tu nimefikisha laki viewers. Ndio kwanza Kilikuu kutembea kwenda sokoni. Ya ni nzuri zaidi. Na hapo hapo kwenye Kilikuu nataka unipitishe moment. Je, Kilikuu ulianza nao ulivyokuwa mtaani unaigiza, au ilikuwa labda maybe ulikuwa shuleni au ulikuwa mdogo kwanza kuigiza zile idea za Kilikuu? Idea za Kilikuu nimeanza kuzifanya wakati nishaanza kuigiza sana muda mrefu. Nikaanza kuifanya. Shuleni nilikuwa naigiza idea zingine tu. Na nipo kwa kawaida nilikuwa naigiza idea zingine. Nilikuwa sijaanza hata kuvaa vijola. Nilikuwa nakutana na Odimaster na Bonge ambaye wanamuita Baba Zainabu. Nilikuwa ninakutana nao nafanya kazi hizi, wakanishauri na wao, kwani usio unabadilika unafanya hivi, una kitu cha pekee yako. Ndio nilipopata hiyo idea, ndio mwanzo wa kuingia mimi mjini. Namshukuru Mungu mpaka leo hii watu wananifahamu kama Mama Kilikuu au Mchali Karaba. Ya hapo kwenye idea za kuingia mjini kuna uhusika wa kike. Na sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa zaidi ya wasanii wakiwa wako katika uhusika wa kike, hususan comment mtandaoni. Nataka nijue siku ya kwanza ambayo unaigiza sasa kama uhusika wa kike na comment ambazo ulizipata. Siku ya kwanza nilipata comment nzito sana, lakini nikasema napiga moyo konde, nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu naomba niongoze kwenye hicho ninachokifanya, kwa sababu najua ni kitu ambacho ni tofauti. Mwanaume kuvaa nguo za kike ni changamoto kikweli, yani nisiseme uongo. Nilikutana na comment moja ya tusi kubwa sana, lakini sikuweza kukata tamaa, kwa sababu ni yale ni mambo ambayo yanakatisha tamaa. Nikafanya clip nyingine bado ikakutana pia na matusi, lakini kuna watu wakaanza kunishindanisha mimi na Dulivani. Umeona? Kwa mimi nikaanza kuona kumbe tayari na kitu. Ina maana mpaka Dulivani, unajua kipindi cha Dulivani alikuwa yuko juu kuliko mimi . Nikasema sasa mimi nafanya kitu Dulivani mwenyewe awe chini yangu. Na mimi naamini kwamba Dulivani haniwezi kivyo vyote vile. Unaamini kwamba Dulivani hakuwezi kwa vyo vyote vile? Yaani naamini hilo. Hata tukiweka naye stage moja, mimi na kitu, kwa sababu nina vitu vingi sana, kitu kimoja. Na hapo hapo napenda kutambua, ulivaa usika wa kike ukaja ukatupresentia tukakuona katika sanaa. Wengi waliupenda ule usika kwa sababu ulikuwa ni kama mtu fulani ambaye unajichetua sana. Nataka nijue, je, kuna mtu yeyote ambaye ulikuwa unamwangalia before akitumia usika wa kike ndio akakushawishi au ukampenda jinsi anavyofanya ule usika wa kike hadi kupelekea hata wewe mwenyewe kuingia katika usika wa kike? Hapana. Sikumwangalia mtu nikashawishika kwamba kwa nini alikuwa anafanya kazi za kucheza kama mwanamke. Mimi tu automatically, kwa sababu mimi ni msanii, nina vitu vingi sana, ninaweza nikavizungumza wengine wasiamini. Mimi unajua mimi na talent pia kuigiza sauti mbalimbali. Kwa mimi niliona kwa nini nikicheza kama mdada, kwa sababu mdada ni wani wanawake fulani mashankupe wapepa watu limbi. Unajua mjini kama watu kama wapo Nikasema nikifanya kitu hichi watu watanipokea vipi, na nimefanya hata amenipokea. Kwa hiyo sikuchukua idea yote kwa mtu, kwa hiyo sikufanya copy kwa mtu yote. Kuna comedian ambaye anaitwa Mr. Mwanya, na moja kati ya kazi zake niliwahi kukuona umecheza, sio moja, ni kazi zake kidogo nyingi hivi, ni kuona na mwenye upo kama muigizaji. Je, ilikuwaje wewe bonding yako wewe na Mr. Mwanya? Mr. Mwanya kwanza kabisa namkubali sana, yani simpingi hata siku moja, kwa sababu ni brother ambaye ana moyo wa pekee sana. Ni mtu ambaye anaweza kumshauri mtu, anaweza kusikiliza ushauri wa msanii mdogo mkubwa na mkafanya naye kitu. Mwanya mara kwanza nimekutana naye kwa Audimaster ambaye ni mwanangu sana, nimekutana naye pale kanikutishana naye. Ilikuwa ni muda miaka mitatu imepita nyuma. Na Mwanya nikapata connection naye. Kwa mimi nikawa ni mara nyingi sana nikimwambia brother, kwani tusifanye kitu fulani kitakuwa kizuri. Na yeye akawa ananiambia, poa mdogo wangu, nikipata nafasi nitakwambia. Na ninashukuru Mungu mpaka leo naendelea kufanya naye kazi. Yeah.
hapo hapo mwanya unaendelea kufanya naye kazi na kurudisha sasa katika maisha mtaani. Unaigiza, ni mwigizaji, ni msanii, na kuna siku uliwahi kuposti TikTok na Instagram ukasema bwana jamani TikTok inalipa, ukaonyesha pikipiki umenunua. Nataka kwanza turudi katika ile moment ambayo ulisema TikTok inalipa, angalau nimenunua hadi pikipiki. Hivi ilikuwaje ile pikipiki? Ni kweli ulinunua kupitia TikTok au kuna biashara nyingine ulikuwa unafanya? Ile pikipiki kweli nimenunua kupitia TikTok. Na ninawaambia kwamba wengine wafahamu TikTok inalipa. Lakini kuna maswali ambayo napata mengi sana.